kwanza maandishi. Wanadhulumu wenye maduka kwa sababu hii sukari haikutoka Lamu, imetoka safari, imepitia poti, ikaja ikatoka Mombasa ikafikia Lamu. So leo ukute askari wanaingia mtaani kwa duka, anashika sukari mbili, kisha anapokonya mwenye duka 1,500, 1,600, 1,010. Hii naona askari wanajaribu kuharibu jina lao sasa. Kwa hivyo ni lazima security ya Lamu ni take charge, kwa sababu naona kuna askari wawili, watatu paka watano wanajaribu kuharibu jina la serikali hapa Lamu. Babu wao si giokoti, wala hawawezi kwenda kwenye maduka ya watu washike sukari alafu wawate kuatishie kwenye maduka wapatie pesa. Huo ni ufisadi na tunaukemea. Hao askari wawili watatu waache kuharibu sifa ya security ya Lamu, kwa sababu kwa kazi wanaoifanya ni nzuri, lakini hao wachache wasijaribu kuharibu.